Hawaii, kule Hawaii, unaambiwa katika school curriculum kuna mafunzo ya suffering. Yani suffering is included in kama the subject. School curriculum in Hawaii. Eh, kule wanafundishwa kuteseka. Ukiteseka unapambana hivi. Ukifinywa hivi unafinyika hivi. Ukifanya hivi unafanyika hivi. So naambiwa kule complaining about suffering in life is rare ikilinganishwa na huko kwetu. Aya. So sijui kama tuanzishe hii kitu pia katika curriculum yetu, especially hii mpya ambayo inakuwa imezaenda kuanzishwa ama namna gani, kwa maana this is real life situation. Lakini si wameiweka huko kwa wale motivational speakers wenye huwa wanakuja kutufunza hiyo safari. Hao wanapatikana tu kidogo kidogo. But rafiki sijui kama ni wakati tuweze kwenda kuadopt hii, but yenyewe hawa sijui walifikiria nini. It's now time.